yu alak ko koimong'e kandoik cheterter chebo dini, katuyosiek chebo chepyosok ak kandoik chebo bolotet ak kotestai kokirinda yautik kokebaorionchi chekibeten sobonwekwak kwonyik. Kamwa kole noton kotogu kole kokomuch kobet atepto nekararan kit nekokoyai kibeten kwonyik sobet en komoswek cheterter chebo emoni en ortinwek chemakikuitos. Kuweza kuongelesha watoto wetu, kwa sababu tukianza na hawa wakubwa hatuwezi kukunja samaki yenye imekuwa ngumu. Yale tunafanya sasa ni kuanzia the young generation, wazazi wadogo, tuone ya kwamba tumeketisha watoto wetu na kuongelesha vizuri kama familia. Singoje mwingine aongeleshe mtoto yako, akiongeleshwa na mwingine tayari huyo mtoto ameharibika na atatafuta sasa kufundishwa katika njia iliyo isiyoeleweka na wewe kama mzazi hutaweza kuelewa. Lau pia tunaomba wazazi mwe free pia na watoto wenu, so that wakati wasichana au fulana anahitaji msaada kwenyu inaeleweka, kwa sababu wengine wanaokopa hata kuuliza mama yao mahitaji na nini. Na unajua mtoto akikosa kusaidiwa nyumbani pia anaweza kuchukua sehemu yake na kukubaliana na msaada kutoka nje. The current crisis that we have in our country is because now you find that our children are being exposed to the world without having the right ethics, and that is why it is greatly affecting our sisters. They are being lured to places, and because money is an issue here, they are being lured, and finally we get the news that they have been killed, their bodies are being retrieved in areas that are not nice.